Kwa majina naitwa Coach Fabian Mjalifu, ni kocha mkuu wa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 18. Tuko jijini Kampala katika mashindano ya Premier League 2025 ambayo nitafuta mshindi atakaye kwenda kucheza Afro Basketball Madagascar mwezi wa 8. Timu yetu iko katika hali nzuri, vijana wana morali ya kutosha, wako tayari kwa ajili ya kucheza. Lakini tumeingia hapa tangu jana, tuko hapa kama siku mbili kabla ya mashindano. Na tumekuwa na mazoezi we're gonna try to keep pushing back to skate timing, mate. To my lawn. Yes, coach. We gotta keep pushing back to skate timing, mate. That's the mentality you gotta bring in every single time. Am I clear? Yes, coach. Am I clear? Yes, coach. Usisubiri but this is gonna higher. I could find you lock in. You gotta lock in on the get-go. Sham Kasubu. Gotta lock in. Am I clear? Yes, coach. So we're gonna work on some balance stuff. Tumekuwa na mazoezi mepesi, stretching, kushana, plays mbalimbali tulizokuwa tunafanya kwa kempu. Na kikubwa zaidi wachezaji wajitunze na kunywa maji ya kutosha kwa ajili ya afya zao, kwa sababu tumesafiri muda mrefu na umbali mrefu. Ni muhimu kufanya warm up ya kutosha, stretching ya kutosha, lakini pia kuhakikisha na kunywa maji ya kutosha. Vyote hivi vinapatikana, madaktari wapo wanaandamana na sisi, wanaangalia watoto kwa karibu zaidi Tusaidie Mungu katulinde pale tunapoanza game kesho na tuweze kushinda. Amen. You say Tanzania win. 3 Tanzania. Yeah!